Hii gari imekuja nyuma, imekosa breki kubwa nyuma yangu. Mimi niangalia kwa side mirror tu, nikaona vile gari inakuja, nikajaribu kuepa kidogo. Within no time nikasikia gari hiyo imepiga mti nyuma yangu. Hata mimi mwenyewe nimeanguka hapo kwa sababu ile mzindo wa kugonga mti. Hiyo gari ilikuwa mbio sana, ilikuwa mwendo wa kasi. Na imetoka hapa ikiwa imebeba kakoto. Kwa inatoka upande ya Sukuigai kiteremuka town, kakosa brakes, kaenda ikirukaruka kwa lami, kiyumba yumba, lakini kwa bahati mbaya ikaja ikadereva akakosa namna ya kuiekesha, akaingiza kwa nini kando ya barabara, ikagonga miti mbili, ikagunja gunja. Kwa Samaria wema wamekuja, tukajaribu kuwaokoa, tukaondoa, tukaokoa dereva. Dereva akatoka akiwa wa kwanza, akapelekwa hospitali na pikipiki. Yuko daktari naye walikuwa na yeye. Tumejaribu tu chini kumtoa bila, alikuwa amelaliwa na miti, amelaliwa na mabati ya gari. Imezidikana. Sasa ndio tukaomba msaada hata kwa magari ambayo yalikuwa yanatoka kwa njia. Mimi nikiwa community health volunteer, nimeshtuka sana juu hii accommodation, unaona ya watu wengi hizi. Ambulance ingekuja na mara hiyo hiyo, watu hawange gram mara moja hivi wana gram ni wakati wa COVID-19. Kwa hivyo mimi hata ile mshtuko niko nayo na ugonjwa hii ya COVID-19. Lakini wakati accident imeokaa, tumeteki muda mrefu sana before huyo mtu akujue sisi ni zimamoto. Tunaona kama ni moto imewaka hapa kuliko tuone ambulance imekimbilia nani, imekimbilia huyu mtu amepata ajali. Kwa hivyo ndio muda imechukuliwa yote ya huyu mtu kutolewa pale na wenyeji, ndio imefanya watu waitane, watu wakakuja na tukakaa, watu wakakaa mahali pamoja, watu wengi sana, of which it is dangerous. Hii wakati wa COVID-19. Kama community health volunteer, nimeshtuka sana juu mimi ile kitu nilikuwa ninahitaji kuja hapa ikiwa ya mbele ni ambulance, sisi mamoto, hakuna moto ilikuwa inawaka hapa. Yeah.